Oye bingana misoya batoko bila kangana ye. Hanjala patina chokira nani halufi. Kulia kapona yo. Umengia kwenye wrong side kabisa. Tuimbe tarabu basi. Mzee chao bwana, ama mba kufanya na boroa bwana, nimechoka. Harry Blackson pantli vele sorubizo swai kuliko. Tuende kwa kala moto. Tusikia kala moto, kala moto. Yule nimpa hip hop. Yule jamaa bwana akipiga show yake baba mwisho. Kala moto. Tunahitaji watu wana muziki, manake before sisi tuko tukipiga muziki sisi, lakini tunaona fadhali sasa tuingie katika hii hip hop. Everybody come and have a dance, come and pull the lights on, wake and day, come on. Lupita Nyong'o alisema kwamba all dreams are valid, lakini hiyo dream zenu is valid, hiyo ndoto yenu haifai hata kulaniwa. Watu bwaga bwana, watu let down. Wendo kala moto. KLM Kenya Live MC alipokuwa anataka kufanya music, alikuwa anataka kuwa kioo cha jamii, sio kioo cha jagu. Mimi nataka niwe kioo cha madam. Yo yo yo, adi na bifu na mbingu, mbona broko juu, ini kazi ya Mungu, sio babu ama mjukuu. Superstar ugonjo hali motuti sina nafuu, nasikia mianza lifu mimi nimefazi juzu. Sasa ni wazee ama visharobaro? Tutaka mademu sisi. Si majanga haya. Wazungu sema it's okay.